Hapo nimetoka naingia kwa deputy president honorable Rigathi Gachagua. Leo nimeona Rigathi Gachagua alikuwa town Marikiti, kaongea governor wa Nairobi Johnson Sakaja alikuwa na ati saa hii kazi ni Sakaja anafanya kubwa, ati ni kulipa watu waende pigie deputy president sitting deputy president bwana. Leo ndio nimejua Gachagua ni mwanaume, si ule mwenye anaongea anatembea akiwa weak. Leo ameongea kwa strong. Wenye walipiga kelele wote wako hospitali. Ati unajua wenye watu walikuwa wanasimama unasema tu ati Gachagua ni mdomo pwa. Ukenda tu Gachagua na jina mbaya. Ati Gachagua must go. Kamrumalize hiyo ngumi. So kama na Nairobi alikuwa anafikiria amepanga Nairobi, Gachagua akamwambia sisi watu wa UDA ndio tunakuweka hapo. Watu wanaumia Nairobi. Wewe unachukua pesa 1000 ati unapea watu waende pigie deputy president. Ni kitu ya aibu. Ni kitu mbaya. Mbaya sana. Ala kama ni mbaya. Ala kama ni mbaya aje. Sisi hatutakubali. Na kusupport tu. Pole usiku manane. Usiku manane. Wacha tu niongee then nitakupea nafasi. So watu wa Nairobi. Watu wa Nairobi. Raia. Hii inakuja watu wa Nairobi na viongozi wa Nairobi. Hapa Nairobi atupigaye kura ya ukabila. Kama unataka ti mimi ni Mluya, enda simame Western. Mimi ni Mjaluo, enda Kisumu. Mkikuyu Nyeri. Ni kitu aibu. Ati watu wanatoka hapa Jakaranda, ati Gachagua amepiga simu. Ati nani? Osakaja amepiga simu. Ati kujeni. Mumpigie deputy. Baada na samaka niko na roho. Roho yangu irudi chini. Mimi mwatu wana hawa. Unipe 1000. Niende nipige deputy president. Wacha nikufa na jaya yangu. Mwenye kwa kiti. Leo nimeona security walikuwa tight. Na sniper pia hapo kwa macho anafinya. So Johnson Sakaja, fanyie watu wa Nairobi kazi. Sio kulipa wewe na wewe raia. Mwenye unalipwa 1000. Unauza maisha yako. Na 1000 maisha. Na 1000. Maisha yako na 1000 mkono kwa hii bunge. Chukua 1000. Wewe kwa mkono ya left. Chukua maisha yako. Weka right. Bima. 1000 na maisha yako. Kumpafu wewe. Juzi tu pikipiki zilichomwa na Nairobi wakati wa maandamano. Unaweka mafuta 1000, unalipa 1000. Pikipiki za 150,000. Unatoka unaenda town, unalipa 1000. Pikipiki sio yako. Pikipiki ni ya wenyewe. Pikipiki inachomwa. Ya 1500. Unashika unawekwa ndani. Wewe unako ndani. Unauza shamba nyumbani. Mtu ameuza shamba. Amenunua pikipiki. Imsaidie. Wewe unalipa 1500. Wewe unapiga kelele. Stupid. Idiot. Kupafu wewe. Wakenya tutumia akili. Au wanasiasa ni wajanja. Kwa nini nakutoa mtoto yake? Kwa nini nakutoa bibi yake? Kwa nini nakutoa sister yake? Uende na kulipa uende. Tunachanuka lini? Wakenya tutumia akili. Au wanasiasa watupendi. Si ni chakula yao. Anakutenga masaa anataka kitu kwako. Niambie leo amekulipa 1000. Kesho. Itakaa 1 year. Ndio tena rudi.
akupe 1000 ufanye kitu. For example, sikwe mwenye ataka kushughulikia ni mama yako na marafiki wako, hata kusaidia wa Kenya. Tuungane tukue kitu kimoja, mambo ya ukabila tutoe na tuheshimu watu, lakini tuchunge hawa na siasa. Mimi mosi wanawa nimeongea hapa Jakaranda 3 years nikiongea, sijasaidika. Tumeongea, tunaweka Kenya sawa. Kama ujaenda mjengo yako uwezi kula, mtu anakuila anakuambia ati enda kwa media unisifu, kumbafu wewe. Nasikia mwingine pia amemea ndefu akona matundani ndani, anasimama MCA ati anakuja kwa kamera anasema ati William Samuel Ruto auze mekipitura, kumbafu wewe. Wengine mtumiaga nini? Ati Ruto auze Lake Victoria. Ndiyataka baba pate yu. Ati Nyura Ila Mulu Dika pate yu. William Samuel Ruto auze Lake Victoria. Anatuambia ati hakuna kitu yenye Lake Victoria ndio saidia nayo. Ada kama tuko Nairobi, kuna mandugu zetu wanatumia hiyo maji. So mtu mwenye amevuka ndefu anapanua mdomo atiuza maji, kumbavu wewe. Tauna adabu. Wewe umezaliwa mpata maji. Kama Ruto aliuza serikali ya Kibaki, alikuwa anasumbua watu wakati wa Migingo. Wakadeni mtu siku moja tu peke yake. Na mnatuambia hapa Ruto, kama wewe ni mwanaume, Ruto kama unataka kuona kitu yangu, jaribu kuza Lake Victoria. Kitu gani? Dudu. Kwani yeye hana dudu? Yake na yangu zifanani. Ni vitisho bwana. Ataona raundi. Aguze. Ruto, kuza Lake Victoria wewe. Mimi ndio nitasema. Ruto, kuza Lake Victoria. Cheza na kila, lakini usijaribu kukuza Lake Victoria. Hiyo ndio mali yetu. Mali yetu mali ya watu wa jeli wote. Tunaitwa lake. Unajua Nuru, wewe unafikiria sio river naongea kwa lake. Class 1 nimesikia university material. So university nimesikia Marara wakubasi. Niko na ndugu yangu Nuru Okanga. Jaribu kuongea Kiswahili ndio Nuru pia kuelewe. Anakupinga juu asiku. I'm sorry. Mheshimiwa, I'm sorry. So ongea Kizungu. Na mwisho nikimalizia. Hapo nimetoka. Ningependa kuambia watu wa Mount Kenya tunawapenda zaidi. Lakini mimi najua Rigathi Gachagua ni mtu wenu. Mkianza kumpinga sisi pia tutampinga. Mtu wenu atakama ni mbaya aje, ni wenu. Kama watu wa Kenya wanapigana, yule Rigathi Gachagua. Watu wa Mount Kenya munaabisha huu jamaa. Hawezi kuwa na nguvu. Mara Kimani Chungwa ako huku. Anamung'oa sikio. Didi Nyoroko pana ile kichwa. Yaani mumeweka huu jamaa. Na so, Deputy President ya Kenya, Honorable Rigathi Gachagua. Sio Raila. Enda uombe Uhuru Muigai Kenyatta msamaha. Zile mbusi zake. Arudishe. Zile mbusi. Na mafya ya ndusi ile mafya alitengenezea mbolea warudishe mashamba yake, na zile miti yenye ilikatwa ipandwe zikae nje zilikuwa. Uhuru akubariki. Mnatuambia hapa ati Raila Amolo ati Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa na support Raila Odinga. Uongo tupu. Mwenye alifanya Raila Amolo Odinga aibiwe ni Uhuru Muigai Kenyatta.
Ukweli. Ukweli. Watu wengine wanaweka jiji. Martha Karua. Martha Karua, Raila. Kashagwa. Rudy. Na Martha Karua alikuwa kila mara alikuwa anapea Raila pombe. Oh. Hey. Ukwe alikuwa anapea Raila pombe. Raila mimi saida venye Raila alikuwa kitambo na Raila sasa hivi ni vitu mbili tofauti. Wakati wanaume wanavaa. Ati Raila uko Raila uko kwa rangi. Baba akutiri. Hata yule jamaa angetaka. Alikuwa Raila. Karua namuita pombe. Mwingine si mwingine sijui anakuwa na hilo hapa sijui. 1 hour. Hiyo ndio jina yako kamili. Oh, nimesikia mheshimiwa ambaye ama ambacho tunamtarajia kukua MCA pale huko. Ameongea vizuri akasema Morara ni broker. Oh, mimi kama Moss, oh, na support kijana mwenzangu. Na mimi na support Morara 100%. Juu maybe kuna kizungu yenye Morara huyu anaweza ongea yenye wengine wasikii. Na Morara kusikia yani venye ule jamaa anaongea hata utasema ati ule jamaa ni buruka. Kitu ya kwanza, Morara alikuwa anaambia watu vile vitu serikali ilikuwa nasema imefanya na haijafanya. Ikaanza kuambia wa Kenya ukweli. Na tunasema sisi tunasema ati wazee waende nyumbani. Hatuweza kupigana sisi wenyewe kwa wenyewe. Kwa Kenya. Mambo ya sijiba wengine ni cartel. Wengine ni broker. Wengine wachangia pesa. Hata Raila Amolo Odinga alichangia pesa. Na Morara hajalazimisha mtu amtumie pesa. Mimi namsupport juu ni kijana mwenzangu. Na hakuna mahali Morara amesema anataka kusema president 2027. Hakuna. Na hata kama anasema anataka president 2027. Sisi kitu yote tu itasimama itoe William Samoei kwa kiti tumpigia kura. Bora tu mtasimame. So Morara, jaribu kuongea Kiswahili. Ongea Kiswahili. Watu wote wakuelewe. Weka bill. Wana kuchangia pesa. Kwani wewe ni mtu wa kwanza kuchanga pesa? Ongea ukweli. Mambo ya mtu wetu. Tuachane nayo.